Bye. Gracias.
Ingie siku moja kabla NFT ingie, na ile siku ya NFT ingie mpaka hiyo event ifike. Hapa sasa, hapa sasa hivi sasa watu wanaingia. Naona kama kweli pale inachanganyika nani hii na consolidate wanakwambia hapo wale walioingia na hii ni kwa kubali kuweka dilute pale ilipo pale kwa kulinda kwa hii wale walioingia before ingia ni kwa hii kama waliingia na business kuna kwa muda kwanza hapo hapo unaweza hapo muda mrefu kwa kazi chini hapa hivi aliweka mbona ningeweka ni by limit hapa hivi ile ile sahihi kule
Sema hii strategy ndio tumia hii strategy hiyo ya mbili, sababu kiangalia naona kabisa ni kitu ambacho kinatokea, lazima itazuga chini kule chini. Hii hapa sasa ile kaenda kuta unajua kabisa unakosha una mbinu za kuzika tayari. Ndio unaanza tu hapa hivi, unaanza tu hapa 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 unaweka dola 100 hapa. Ndio wewe unaingia na wala kuna majuzi wengine ndio ukiwa unafuatilia fuatilia kule before kama hujatrade kabla unapoteza.
Gracias.
kama sio upande wangu kuna wengine wametoa signal zao ile ukianza kufungulia hapo, nenda kazigusi kwanza hapo.